Mbona tajiri ile kwetu? Umepatia njia hapa si kwa kinajoara. Ah, samani, Helen, naomba nipate. Naomba nipate japo muda mdogo tu wa kuzungumza na wewe. Eh? Yes. Kwanza sijapotea njia. Pili, simtafuti Joara. Tatu, kilichonifanya nije hapa kwenu ni kuomba japo nipate muda mdogo tu wa kuzungumza na wewe. Tafadhali nakuomba. Ni muda mrefu niko kitaji mimi na wewe wa mapenzi. Nikaona kataa na kusita sita. Mapenzi yangu yote nikaelekeza kwa Joara, nikafikiri yeye ndiye atakayekuja kunifaa katika maisha yangu. Hayo ni kumbe sivyo. Kaniumiza sana. Kanitesa. Sasa Helen, please. Nakuja tena kwako. Nikisema hivi, I'm very sorry. Sorry? Yes. Naomba kuanzia sasa hivi mimi na wewe tu wapenzi. Eh? Na sitokuumiza tena. Nashukuru sana kwa kutambua tena jina lako. Tena sana. Ila nasikitika kusema kwamba umechelewa. Umechelewa hasa. Nilikupenda. Tena dawa hilo ulitambua, lakini ukuhitaji pendo lako kwako. Hivyo nilisha nawa mikono. Edelea na Joani. Sitoweza kuwa na wewe. No. Hey, leave me alone, Hans. No. Joani anifai kwa sasa hivi anifai. Sikiliza, sikiliza Helen. Hebu tizama. Ndoa yenyewe jinsi alivyovuruga pale. Na kama itoshi, Joani kakaniambia. Hey! Sikiliza mimi. Kama ulikuwa unanipenda mimi usingefanya kama ulivyofanya. Baada ya maji kumwagika kwa Joani ndio unaona mimi wa muhimu. Kwa nini usingefanya hivyo kabla kufunga ndoa? Usinifanye mimi ni mtoto mdogo, unielewa? Unanitukana? Mimi si muhuni kama unavyonifikiria. Na sihitaji kubebeshwa katika mapenzi. Nilikupenda sana. Tena sana, nao hilo ulilitaji. Lakini kutaji penzi langu. Sasa wewe unanipenda. Na usikitikia, ni usipenda. Hele. Naomba unielewe. Kusema hivyo ni kuzidi kuchoma moyo wangu. Ni kuzidi kuniumiza. Yes. Nakili kwamba nilikosa. Lakini nastahili kusamehewa. Helen, nisamehe na unikaribishe ndani ya moyo wako. Nijenge nguzo thabiti ya upendo wangu kwako, ambao una hakika utakuwa ni imara. Naomba unikaribishe ndani ya moyo wako. Ulisha akili mwenyewe kwamba hunihitaji na penzi lako haliko kwangu. Sasa unahitaji nini kutoka kwangu? Hasa. Kuendelea kusikiliza hayo maneno yako utanifanya mimi nikutapike. Toka. Hasi, ninakwambia utoke kwetu. Toka kwetu. Okay. Lakini Helen, ngoja. Wewe, usinitanie mimi. Nakuomba utoke. Okay. Ni Helen, nakuomba. Tupa. Umeamini kwa nini niitwa mkono mkonole? Kijana mdogo anakusumbua. Kwanza msichana mwenyewe ana mapenzi ya tumbo. Atakulinga, ajui. Vile vile ana kichwa kama mbunju. Unajua wewe mkono, usinifanye wewe nipumbwani wa akili. Repeat again. Unajua ni plastiki sana. Unajua hivyo. Tena unakula huku na huku. Nilichokuwa nakihitaji wala huku kufanikisha. Eli. Nategemea next day mje mwimbe song. Zinde kimeli jantene chipuchi. Okay, thank you. Eli. Unajua sina credit. Nipe 2,000
yani nikimaanisha 2000. Nasikia tumboni kunalia huko kwa kwa next week nitakama nikokokeshi. Yaani hicho tunachokijua wewe. Ndio baadaye sasa sina hela. Ellen sina credit. Kwa hivyo hivi sina hela nifuate baadaye. Umeelewa? Ele, ans amelong namba kwa kumchagua Juwali. Ukiangele, Juwali, ana saliwa na kutabasamu. Najua anachokitaka. Yeye najua kabisa. No, nipo hapa kwa ajili ya kumwaga sifa za mheshimiwa ans. Hivi ninamwambia tumetoka show. Amechukua suti yake na shira lako. Afu mkono, nifanya mimi mtoto sana hivi. Tena, ukikutana na Hans, mwambie kwamba simtaki na wala sitaki aje hapa kwetu. Unasikia? Mwambie hivyo. Shit. Ellen. Ukifanya hivyo, utakuwa unaniarage kimawazo. Yaani wewe, mwalimu amepata kazi sana darasani. Helen, who's that telephone? Helen, why? When I let it down the SIM card. Oh, again. Say. Sheda. Samani, kwa sumbufu nomba niji nyumbalikoni kwa ajili ya mazungumzo mafupi. Tafadhali na kuomba, okay? Sasa ni muda ya kupigilia misumari yako. Eli, nomba unaongeze credit. Ili nizidi kung'ana na mwendo kasi wangu. Ali mpya, kasi mpya. Hivyo utaacha hili kuomba hela. Mbona bado kijana sana? Eli, unaniazile nisemu wako wa kijiji. Ongeze credit, nizidi kung'ala, nizidi kuongeza mwendo kasi wangu na breki zangu. Slow down, please. Please, slow down. Najua ombi langu limekubalika. Kwa hiyo, unataka kunieleza nini? Najua sio rahisi kunielewa mapema. Ila. Sasa, kama unajua sio rahisi mimi kuelewa, kwa nini endelea kusugumza? Hivi, huna shughuli zingine za kufanya? Sio kwamba sina shughuli za kufanya, la hasha. Shughuli za kufanya nazo. Ila, hata ya mazungumzo nimejua hapa shughuli za kufanya. Helen, naomba unielewe nisemayo. Nakupenda kwa dhati. Haya ni yasemayo yanatoka moyoni mwangu. Na si vinginevyo. Helen, kipindi cha nyuma sikuyaona haya. Lakini kwa sasa yanajidhihirisha wazi ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana. Sana. Nakupenda zaidi ninavyoweza kuelezea kwa mdomo wangu. Asi. Nina akili timamu tena zilizoboreshwa na elimu niliyopata. Hivyo basi, najua uongo, ukweli na unafiki. Usinifanye mimi ni mtoto mdogo mpaka nidanganye kwa sura yako kinafiki kiasi hicho. Unanielewa? Kama moyo wangu ungefunguka, ungeona jinsi gani moyo wangu unavyolia. Unavyolia machozi. Tena machozi ya damu. Helen. Maisha yangu bila wewe. Ni sawa na jembe lisilokuwa na mpini. Haliwezi kulima.
na ninapokuangalia katika macho yako naiona faraja maisha yangu, naiona furaha. Ni sawa sana maua yachanuao vizuri katika bustani inayomwagiliwa. Hebu nikaribishe katika moyo wako, nitie muhuri wa pendo langu la dhati, nami nakuahidi nitakuwa wako, nitakuwa nawe siku zote za maisha yangu, katika shida na raha, katika huzuni na furaha, katika masika na kiangazi, lakini pia katika jua na mvua. Unajua, una maneno matamu sana kila gai, lakini nakuhakikishia hayawezi kubadilisha fikra zangu. Hasa niwezi sikupendi. Na katika kuhakikishia hilo, hilo nalokuambia kwamba sikupendi, nakupa ujajuki na utoke. Maneno yote ndio zungumza toka mwanzo mpaka saizi. Ndio usema hata chembe moja ya neno hujasadiki. Eh, sijasadiki. Sijasadiki kabisa. Na kwa hivyo toke. Kwa hivyo kwa sikivu. Toka hasa. Na kwa hivyo tena. One, toka. Two, toka. Three, toka. Utaki kuelewa. Utaki kuelewa. Au nikutie Daniel ya kutuwa na mastomu. Ano. Nikutie. Usifanya. Toka. Lakini Helen. Hasa kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo. Toka. Hey, uelezo mara ngapi wewe? Akili zako ziko sawa? Uelezo mara ngapi kwamba sikutaki hasa? Wakati ukiri na kutokea kabisa sikutaki. Na kila dalili ya kutokupenda nimesha kuonyesha. Unataka nini tena? Roho yangu? Eti. Helen. Mimi kama moyo wangu ungekuwa unafunguka, ungeniona jinsi gani moyo unaumia. Naumia kwa sababu ya penzi. Ndio kusema unipendi hata chembe. Hata chembe unipendi. Ah. Nione huruma basi. Nione huruma. Mimi nateseka kwa sababu ya penzi. Hebu fute machozi yangu basi haya. Nalia sababu ya penzi. Mimi sio bwege bana. Nani? Nakuomba. Afute machozi yako. Sikiliza. Hiyo kazi sio ya kwangu. Unielewa eh? Ilikuwa kama ungetaka niwaze. Haya machozi yako natafuta juani. Si bibi. Ndio juani hawezi yeye. Ni unajua kabisa juani hawezi kunifuta machozi. Kasha niumize mara ngapi na wewe umekuwa shahidi wao. Ah. Nione huruma basi. Mimi nakuja mbele zako mara kibao na kulilia. Ah. Nakuomba basi ni tafadhali eh? Hasa. Hayo maumivu unayopata wewe sasa ndio nilikuwa napata mimi kipindi na kuhitaji. Hasa. Niwasi kwamba huu ni ukweli wangu unaotoka ndani ya nafsi yangu kwamba kwa sasa sikuhitaji. Eh? Sikupendi kabisa. Penzi langu nahisi lipo kwa mtu mwingine kabisa tofauti na wewe. Ambaye ndiye atakuja kuwa zikuwa bora kabisa katika mtima wangu. Atakayeniita habibi. Mimi nikamwita mahabuba. Umeelewa? Sorry. Sema hivyo, Eren. Eren, ndio nipende kabisa, Eren, nipende. Yes, kupende. Ah. Mimi naona sawa. Mimi naona sina bahati. Ah. Wakukosa ni wakukosa tu. Ah. Ana bwana nitaki. Thank you.
Sio leo. Sio leo. Ahani, imesha nitoa kwako.